maokoto kama yote. Bwana mtuambie vipi kuhusu maokoto kwanza? Anasemaje? Maokoto fresh, Mungu asaidia hivyo. Hausi. Au umetuletea mwanangu na sisi tu gani? Sasa waambie wa Tanzania kibati kinafanya jinsi gani watu wanapata maokoto? Kibati kina support vijana vizuri. Yeah. Pia kibati kinasaidia vipaji vya watu kukua kufika mbali na kuendesha familia na kufanya kila kitu kwenye maisha. Sio hivyo? Yeah. Hata sisi tunashukuru kibati kwa tulipofikia. Au vipi? Yeah. Bwana anaitwa DJ Azo. Bwana lakini pia tunamleta kwenu. Mkataba. Sidi bumpe. Hebu mpe biti. Mpe biti. Watu wataka burudani. Ayo chiene aya wote
basi wewe mkataba vipi mkataba? Wewe mkataba sasa inaonekana na yeye anapiga show mpaka asubuhi. Inaonekana pia mkataba maokoto ameshapata. Yeah, mengi. Ah, maokoto kaapata. Yeye atakumuuliza. So azungumzie Kibati kidogo na maokoto yake. Ni vipi wasanii wachanga wajue safari yake kidogo kiufupi? Tunampa muda. Eh bana mkataba. Karibu. Kwa sababu lengo na madhumuni kwamba wale wasanii wa Singeli ambao pia wanachipukia sawa? Yeah, basi kidevu cha kuku. Nataka kujua tu kidogo story kifupi tu. Ngoja kidogo kidevu cha kuku. So tutabaki radio kidogo na Instagram live. Watanzania walimiss mkataba na tumewapa muda. Tumepita kidogo. So mkataba MC tutakuwa na Instagram hapa na tunabaki tunaendelea kupata burudani radio. So kesho nao ni siku. Ndio. Leo tumefungua wiki. Tutakutana hapa kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5 kamili. Mimi natoka Kaju Mpemba kwa upande wa TV. Ingia Instagram andika I am Kaju, andika Kaju Mpemba underscore beat. Yeah. Bwana nite kidevu cha kuku, mkalimani chute gaidi, Instagram MC underscore kidevu cha kuku. Yeah. Utakuwa umenipata. Lakini pia Side Mtotari, Instagram Side Mtotari namba 1 ama Side Mtotari TZ. Bwana Instagram sasa tunamwacha upande wa Channel 10 Plus. Yeah, so mada jukumu lake hilo. Sisi tumesha tunaendelea na mkataba. Tupe sasa story. Lakini pia kifu. Kipindi ambacho kinafuata sasa hivi ni cha DJ Tasi kinaitwa Big Sound.